Mwanangu? Yes, papa. Jogi dog. Naomba kiti tukae hapa. Niko na chama nataka tusungumuse na wewe. Nafurahia sana vile nimekuona na leo nilikuwa na mazungumzo na wewe. Ningependa nikuambie kuhusu elimu vile nimekupeleka shule, nataka usome. Yaani ukue hata wewe ukikuwa mkubwa, ukue shujaa, uishi vizuri, maisha mazuri, ukae vizuri kabisa. Unanielewa? Yes, baby. Yeah. Vile nilikuwa kwa nyumba huko sikufurahia, niliona nilikuwa nataka nitoke nje kidogo ili nikuite, nilikuwa na mazungumzo kidogo. Kitu cha muhimu tu, naomba ukue ukiwa mwenye una maneno mengi. Mtoto mwenye ako na heshima, msichana mwenye amekaa, at least hata jirani yetu akikuona hapa anachua ya kwamba huu msichana wa fulani ni msichana mwenye ako na nidhamu. Nanielewa? Sijui kama unanielewa. Nakuelewa baba. Sijui kama unanielewa mwanangu. Nakuelewa baba. Nakuomba tu usome. Kama kuna shida pale kwa shule unaniambia. Si nimekutoa hapo Nursery School mpaka saa hizi uko juu kikuu. Yeah, niko chuo. Yes. Ndio nataka usome. Anything una miss unaniambia, dadi nataka 1 2 3 na kushughulikia. Lazima nitakushughulikia kama mwanangu. Lazima ndasimama na wewe.
Nisiposimama na wewe nitasimama na nani? Hakuna. Eh, hey, wewe ndio mwanangu mwenye ninaona wakati wa sasa. Lazima hata wewe na unipe moyo. Na mimi nikikuja pale shuleni na kuona huko nafurahia. Nacho ya kwamba hakika mwanangu ako sawa. Yes. Lakini papa. Yes. Nimepitia changamoto mingi sana shule. Kani. Na hali yanga inipeleki vizuri kabisa. Mm. Na pia kifedha siko sawa. Mm. Kifedha nahitaji unishikilie mkono baba. Hiyo si shida. Mm. Shida tu mimi nataka usome. Ukiwa na shida yoyote, wewe unanipigia tu simu ama unaniambia. Wakati uko kwa likizo kama saa hizi, unakuja unaniambia dadi, iko hivi. Iko hivi, sina hii, sina hiki, sina kile. Lazima nikushughulikie mwana. Sawa, baba. Yeah, lazima nikushughulikie. Yo mwana ona. Hey. Arange mwana ona. Ni karanzaiga. Ah, tutumwe mwasoro liro mwana ona bano bankumetie. Hano manye tibirenge libinge mbwate na hende ne Brian sinoroche ya burire. Bani bano mwasoro rite umuruse bano na bwante kanda karanzaiga kanda rana kula denga. Ah, mwana bukongo. Ano rache karanzaiga na liembrera tu. Ah ya. Tago tigayo mwana ona. Ogusia katabanga kino bira lokage mbinde aboi gobano Habie be kino chetata bona eh ta denga ende school yo china code room wa ka school ga iyo ah school re to kagenda yebo palipo sto achete to alenge na baro ba achite ba school china bel risko ga yana go spie binto na spie nyumba na arroz binte to ko ende school Bani kusia yo guate birangal mona nili nili yo rochera ko era ko isana biye birangal yo na nasi tingo kora biye e grade he na bando chinge grade kiria grade kora grade kiwa na bando kwa guata babo mona ne na ne C plus na guate C plus era kini na ete te subject na biology ba uta kera sinasi ni ete tingo kora te biya na bate B plus chemistry ni sabun biye na kora te no ni chinde na guate abondo chinga na vera nyari kana bano gen tuyo kage tuka di tingo linga bano kongo chako kore linde gende bo egen te kene Kutawa kwa renda application, kendo kwa application buya, uli kene kwende SCV ya buya, ilinde obinge, indi njikora kwende umujumbe, wako tokonya. Iye wano. Lakini uma ite, ikintu nkiro ntate okote, njini mwa ite. Ma ite rero ma teacher, takali muye, ibi ntakali kukora mbikali vya tate. Siye. Tuwa sikirikwa aliki kwendeka ikwabekerete na mapotenga ndeka chiro chingole kole sabo. Na wachire nyumba gari. Mhm. Ali ri kwenza mwege seli. Lakini wakolete sabuni eyu. Inje naye tuwe katoko tuni sabuni. Inje bagaka batali wasoka kokora kende. Tinde tuba kuna besa yabo. Ngona chiba samoga chata nyumba tatama. Ngona kyo mine tibone kera ukwane. Bano nzo ake ndigeli abagaka banene boikaranste gai uyo bikanga mataitara ngeli ndukira tokonya rao teban kugichara ale kugichavu kumanyete bisieri ana isaransa kwanza kontir jugoj Ukura tuanjete.
Amo mito kwa rako rango ntiri na boku mnyoka iga no ene besa yao kwa gare kwa nyora turi kugara kende. Lakini amo mito bada kwa kore konda ukurageli. Mugaka nkwa rana muas nyende tena mama. Mbaka linda ako seri kwa rara isiko. Singe chiyo bukara kalibu hao. Pisi elio mintari ki, hao nchoka nane parao ni ya matunda. Ini na umuri iga mutari kore takende nyomba. Konda ya yonu besi no moko liki, timu iti asa moko ira. Aquí no te digo que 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 no te digo mambiri nyoro re family yabo yetirenere nka kyuri ibanga mo nyene ko ibanga ko ni ndagera kunyiri kurikirie family anya to kuvuga ati anya to kuvuga ati bo ni goyegera na kyota kera ko ye oyo bisiye digereri bo ni gana narwete buoye mama itenga bisiye narwete buoye kirege ntaka akarusi akaleta nyumba gai igitanda na kimokura aranetete nakino mutari kwerengera linga ibintu bino numwa bwato mwana umuntu mwese kena yaro kurete ibintu bya yaruseriti akabireta abona nyumba iyo naba sacha bagima ama tukaherire aye muntiri noma yetenga inage nacite kuriki indagira ngai tuburi ngai tunka mu mise kapi igoro ya inunga ni nungo likiri indagira inunga imu arenge mutari kuja kumuriki indagira pakanku itu boniga ngai tu mwana uyo minto nero baka ikina kiki agerete ma mu minto boniga kwete eh untiri ubona bo bwa moto ko te boniga mu te te ko menyera iga muse ko minta nako bate bikara ditu bona ki aye koraki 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 e ina ere enchira mu te te ko ba mwanangu nataka nisome biblia lakini kabla sija kusomea biblia nataka ujue kitu moja. Tuko na elimu ya shule. Hii unaendelea kusoma sahi. Na tuko na elimu ya Mungu. Kuna vile Mungu anaongeleza watu wake. Lakini leo ndio nilikuwa nataka nikusomee Biblia. Hata ujue ni nini kile ambacho Mungu anahitaji wewe ukue uishi naye. Unanielewa? Haya, acha nikusomee hapa. Nitakusomea kitabu cha Waefeso. Waefeso 6. Yeah, kusome hiyo first. A minute, please. Yeah. Aya, taanza kusoma Waefeso 6 mstari wa kwanza. Hiyo ni moja, mbili, tatu. Tasoma paka hapo. Enyi watoto, watiini wazazi wenu kikristo, maana hii ni jambo jema. Ndiyo amri ya kwanza ambayo imeongezwa hadi, yani upate fanaka na kuishi miaka mingi duniani. Mwanangu, unataka uishi miaka mingi? Ndiyo baba. Yeah, ndiyo maana nimesoma hii verse. Inasema kwamba ndiyo maana upate uikuishi miaka mingi hapa duniani. Lazima usome maandiko, lazima umjue Mungu, ukiomba kwa sana, ukipitia fasi, hata kama ni fasi moja, usilale kabla hujasoma, usiamke kabla hujasoma na kuomba. Unanielewa? Nakuelewa. Lakini msichana mwenye anafaa kusoma haya maandiko na kuishi katika ile hali, mwanangu afai kama hivi. Anafaa dress, msichana mzuri anafaa kufaa dress, akae wakati wanaonana na baba yake, amefaa vizuri, nguo yake iko sawa na kila kitu kiko sawa. Naamini akomba kama mimi dadi wako, lazima kila kitu kitakuwa sawa kwako. Mimi nimeamua tasimama na wewe usome mpaka ufike mahali unataka kufika. Unanielewa? Lakini niulize baba. Yes mwanangu. Kwa nini leo tu ndio umeona uniongeleshe jaha maneno? Maana maandiko yananiambia kwamba lazima nikaishe watoto wangu chini, niwaongeleshe, niwaambie ni nini ambacho Mungu anahitaji.
wakifanye ili tusonge hatua kwa hatua nyingine. Unanielewa? Nakuelewa. Yes. Unaona kama napotea njia? Hapana. Naomba nikurekebishe. Si lazima ukue hivi, mimi kama mzazi lazima nikuweke line. Nikuoneshe ni njia gani unaweza enda na ukafike pale. Unaweza toka hivi kama wewe mwenyewe ufika pale chini ukute mwenyewe alikuwa amefunga barabara. Sasa unaona kama ungesikia maagizo yangu nikikuelekeza vizuri. Ticho Nino. Bano. Umete mwiso ni nacha ni chibanda nyumba kwa ganta maitia sarusi. Kwa na mara taiwa. Na maina chika nkwane juu. Ni ngobo ete sana. Maticha no mwili. No ni redi ili yabele te rumi yae. Elu takonda aso wali gire li. Tumuzi vya maticha no mwili wakari. Hakari kuiva. Mwanu na wawo mcho kiri hose. Mki hose. Mwane tumurangiri ukwane nere. Ni wako rabaku tarakomo. I'm going to go to the house. No, no, come here, tell you what I can do. I could walk a sock of nailing and I didn't take in that I get a routine to make this go. I got Junchen on go talk. I scattered it to come on a very scummy. I shall take it at the guitar. Jun Chandu, Takari Muya. One. I would do all in your careers. I know, Maki. I am an Arab on a light wood. Rich Mustang and Tokta and Eroko Kumura. I can't tell you. Maticha kamnyoki kuruke horo igoro. He? Na basigali batatu. O sigali? Kuna ngombora boni ga akwete. Tima tikusachite kuiba. Igo. Omwana uga ujukira beli chambazi. Pata kamnyoki kuruke sigali. Kaka somo ajunyo gamba kuna ngali sasivya moikire. Tebore. Yara bwe kolengi kusina ba usina lingi na bandi. Bwe kolengi tisi ko na balingi na baruko ku mulamboro bakubere na barogu. Akunyinya sole. Hai. Kiti se chimwe kolengo kwa raba myoki tuba bande bagatama uchesa chete guchi. I can't get a little bit of a Nanking Gokor. Yaman Mana Savant, Yaman, you. I have one again the correct last chinde. Joe the other Raga, Gandaraga, and Yanoko to my dinner as I cheat. John commit to Mongo. Now the don't as I did. And I tell a trim coach, Matari. I really know. I asked me to go send the other. I'm going to go eat an egg on the yarn go child. Yaman Manon. Then go Chiavon and Tatan to the child. Yaman Manon. I mean. Umwana no muyaiga onjukira be litos umwana no imukire bono abayire bono umwana ukwararienze kaya rusiye mbuyegose ndamukine tibubi ikanisa tokwenda butambi nkamuyira rende Sunday school ndagenda aso nigurende buronkima abo umwana bana kiyaba group kiyaga rutara nero uzimpake kunkinya sore. Ah.